mtu asitoke na huku kwa majani gidhaka, atoke kwa bush, akuja kuambie niko na formula, niko sijui na whatever ya kukufanya upate kazi Canada, caregiving, driver, security, sijui gani, nurse, sijui what, Canada, na ako Kenya. Na yeye mahali ambapo ameenda mbali ni mbooni. Leo niko na furaha. Na sipingani na mtu, lakini mimi nataka kuachanua. Sasa leo nataka kutoa siasa. Mimi nataka kuambia kitu moja. Hapa Canada, mtu asikuambie, hata kama ni professional agent na jia gani, asikuambie na asikuje kwa sura ya malaika kwako, akuambie mimi nimekutafutia kazi Canada. Hiyo ni uongo. Hapa kupata kazi, mtu anafanyaga hivi: number one, unafika. Number two, unaenda kwa roya. Number three, unaambia roya unataka kitu kwa work permit. Okay? Roya anakupeleka hiyo process yote mpaka finally unapata work permit. Hapa si kama Kenya penye unauliza kwa aje. Unaweza fanya kazi yoyote. Hata kuuza simu unaambiwa, unasema kuambia customer kuja. Hapa sio hivyo. Hapa hata kama ni kazi ya kuosha choo, lazima ukue na certificate ya hiyo kuosha hiyo choo. You are a professional choo cleaner. Kama ni driver, lazima ukifika hapa ukuje uonyeshane driving license yako, alafu tena ufanye mtihani wa G1 and 2 upewe license ya kuendesha. Na license za hapa, kuna ingine uwezi endesha mahali pengine, unaendesha tu limited area. Tunaelewana? So huyu anakuambia ati drivers, nimepata, wewe mwambie akuonyeshe vyenye utafanya mtihani wa G1, G2, alafu ufike G. So nyinyi najua mnanionaga, tafadhali wacheni uongo. Mimi tutakosana na nyinyi kwa ajili ya kitu itakuwa uongo. Uongo. Wewe unataka kazi ya caregiving, hata kama uko na certificate yako, hapa uwezi ajiriwa kama haujaenda hapa. Wanaitaka I think PSW, something like that. The caregiving ya hapa inaitwa PSW, if I'm not wrong, ama DSW, PSW, na kuna ingine inaitwa DSW. Lazima ufanye mtihani hapa, usome 3 weeks, ingine zinatoka 3 weeks, ingine unasoma I think 2 months or a month, alafu unapewa certificate. Kutoka hapo unaingia kwa kiwanja, una apply kazi, unaenda interview. Kutoka hapo unapata kazi na hakuna mtu atakufuta, wewe ndio utajifuta. So huyu mtu anakuambia ati sijui utapata 500,000, amekutafutia 500,000, mwambie akuambie tu. Na akuja hapa TikTok atuambie anajua tax tunalipaga pesa ngapi, tax ya hapa. Hapa tu akuambie rent yenyewe, huku ni vingumu upate nyumba, ukomboe nyumba peke yako. Huku utatafuta mtu moja ama wawili ama watatu, mnakomboania nyumba, mnashare, kila mtu ako na bedroom yake, mnashare sitting na kitchen. Tunaelewana? Kama uko na pesa umebarikiwa, umeinuliwa kidogo, hapo ndipo unaweza jitafutia kanyumba kako. Kanakaa kama kabedi sita hivi ama kasingo. Tunaelewana? Sasa kama haka kangwa, kanaka mambo mingi. Sinaona? Haka kangwa kanaka mambo mingi. Hapa tu unaenda tu hivi, after unakuja ka sitting pale. Hivyo tu. Sasa haka nika kitanda moja, na ka sitting. Tunaelewana? Na haka unalipa kitu kama 70k za Kenya. Tunaelewana? Sasa hapa sina mtu mwingine, tunakaa na yeye, niko Mansoro. Sasa wewe sister unaniambia ati nikuwe host wako, utakuja kukaa wapi hapa? Mimi nikusongee. Wewe uone ukileta majaribu, ukibeba majaribu na ndege hivi kuka. Hello. Pastor ndio huyo kwa majaribu.
Sasa hapa, ebu mimi nataka nawapatia tips za kusaidia. So mtu asikwambie ati nitakutafutia kazi, upate kazi Canada ukiwa Kenya na utaenda na work permit. Mimi nataka tu one agent asimame hapa na atoe kitu inaitagwa facts and the truth. Atuambie leo pastor aliongea uongo. Kuna mtu ndiye prayer visa na ameenda na visa inaitagwa work permit visa. Mimi nitakubali. Lakini hizi zingine za biashara, kwanza hizi za biashara bwana asifiwe, biashara. Eh? So wacheni kugongwa, mtu wacha niongee na agent. Sasa ingine mnaona kama nimekasirika na nyinyi. Mimi sina ubaya na nyinyi. Lakini mimi nataka niwafundishe kitu moja. Hakuna kitu ya muhimu na kitu very good kama kuongea ukweli. Ambia mtu ukweli, ninakuapraia hii visa inaitwa frani. Okay? Hakuna visa worth 300,000. Hakuna visa, hata hiyo ka process, hata kama ni ka document, it is not worthy. It is not worthy 300. Hiyo ni wizi. Nipozo nakuta mtu anaweza amuka kuja tuambie unajua watu naangalia kabisa watu wana brainwashiwa. Mtu anakuja tu from nowhere. Anataka kukacha attention ya watu. Unajua sijaoga macho leo. Unajua hata sijui nini kushika watu akili. Sasa all of a sudden tunadanganywa. Tunajua unaongeaga uongo. Na maandiko inasema muongo atakufa na uongo. So hapa uwezi pata kazi kama uko nje. Lazima. Na Wakenya wenye mko pengine Canada ama US, simuambie watu wapatage kazi Canada ama US hivyo tu. Simuambie tu Wakenya, ukweli tu. Musaidie watu wa nyumbani, waache kuumia. Na muache kuambiwa sijui nimekutafutia host nilipa 50,000. Niliwaambia process ya host hapa venye naendaga. Amtaka ikunisikia. Mutaumia. Kitawaramba. Na mutakuja kulia siku moja. Mimi sina ubaya, niko na moyo safi. Heri wenye moyo safi. Maana hao watamuona Mungu. Mimi nataka kumuona Mungu. Na mimi sitaki uongo. Tumesikizana. Tumeelewana. Kenya kukuaje by the way? Lakini na miss. Nyumbani ni nyumbani. Huku ni kwa baridi. Kama unakuja kana na kuja na manguo ya baridi. Kamiso wacha huko. Jeans zingine za kukushikashika tight clothes wacha huko. Kuja na nguo unaweza vaa kama ni longi unanunua, nunua longi unaweza jua hii longi nitaweka vaa, nitavaa longi kama mbili ndani. Halo. Watu wa Ruaka ni aje? Akina Pastor Ken. Pastor Ken Kisiru. Vipi mzee? Reverend Chege Deliverance Church Ruaka. Ni aje? Akina Pastor Victor Deliverance Church Ruaka. Vipi? Akina Amo. Deliverance Church Ruaka. Akina Musau. Deliverance Church Ruaka. Akina Sebi. Deliverance Church Ruaka. Nasalimu watu wote wa Deliverance Church Ruaka. Habari zenu, mko wazima? Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wa Gotsebo, Bwana Yesu asifiwe.